Okay, Uganda lifestyle, mwebali nyo kubanga mtu gobelida, mwebali kubanga mtu wagala, mbagala nyo mikono jange, mwebali mtu ya jemusi nzira yota. Na baga ya banzi beke simu yange, nene njaji zao masa, kujia kwa hili mna mzira chita, so nga ema kuwade ufa hiyo, ya kubanja aniriza. Simu za mbuzi yako bidi, na mbidi ya wajibida wa machindi. Walwe nsonga, tuwabade kushow ya ziza ba, sorry, ya, misa chisema kula. Isho ya sombode abibitibwa abawa na abawa at the same time no mtanaji ya bade. Necha ne unisiza, wala wanubanga saba la vyeyo, era nebu za lwachi. The new egos, yuna. Tebaba deyo. Petoke ya the new egos, watu tegeza Geoffrey Lutaya, ne Irene, na Matovu, na aba imbi babwe. Okuliba, banu ba Grace Khan, ba Jovan Luzinda, ba Betina na Mukasa, Nela ini yeyo. Te wali nomi ya zeku representing the new Eagles. Na atinga luwachi, you know. Bano kare baya ukana. Tuchimanyi baari baya ukana. Yali Eagles production. Ni batabuka. Nefuka Golden. Ni the new Eagles. Tujukila. Mibabe la bubi nyao. Lutaya wala filo wa chitawe. Bani yabaguba mkuzika. Aba Golden Band. Yabaguba ni mkuzika. Ni yu nifanyuma. Ni bakuwata gani. Batekira gana. Ni beso nyua gana angaba. Na abende ya nakalama. Then. Ni tuloza atikativite lede. So, neku mkolo kwa kathi ntubwa nabayo. Ila biyadibi ya vau. Katika rumwa kubachiche. Wabula kumukoku. Chifulu chono mkulu semakula. Tewali mtu wa the new egos. Yola biseko. Chino chiteko wa music industry banangu. Kubanga tulimu mbele eno. You know. Bwento bindabida bienzi. Nganze omu. I don't know. Chichikwa chavude. Nja kuno nyayoko kubayimi ya watu. Uli watu li happened. Nwa chitibaba deyo. You know. Neye. Ejo nchilese mubanga. Uwawe tuwa tugenda nga, you know, fellow artists sometimes can't support banawe, you know. Mumbele yowetu. So, bote baba deo, nechi vrotosha baba deo. So, mjibade kede namwe mchiebu uzeko. Aba gira dhini ugozi na mwaba golden ba. Kari, mumbele burunji mwela ba. Abami bana babi ni mbuda ba olwe mwami dani mkugula sabo mkugile kumbugaru. Omwami ono mwizo gamba yaani abamu ono ye deep lock sega wa katumba. Omujukira! Bagala nyo wazandi wange.